unaitoa sehemu ambapo hapastahili. Tunaelewana vizuri hapo? Hii salamu ya Bwana Yesu asifiwe huwa inawalenga wale walio na Yesu. Unamtafuta mtu ambaye aliye na Yesu, ndio anamwambia Bwana Yesu asifiwe. Kazi alizonazo ndizo anakushirikisha. Mungu aliye naye ndiye anakushirikisha. Mambo alionayo ndiyo anakushirikisha. Tena nazungumza, nasema kila apitaye cheo. Kuna watu leo wamepita cheo, mpaka wengine wameweka kwenye makanisa wanajiita maaskofu, na wachungaji wamevaa mavazi ya kimungu. Mpaka kuna wengine wanasema kwamba hawa ni washirika wanango wa kiroho. Wanao uliwazaa wapi? Mwenye nafasi ya kuwa na washirika ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Sema amen. Amen. Mshirika wake ni mimi. Sema amen. Wewe ndio mshirika wa Yesu Kristo mwana wa Mungu. Wewe umezaliwa na Mungu, ni mwana wa Mungu. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Sio wana wa mchungaji, sio wana wa askofu, sio wana wa manabii, sio wana wa mitume. Ni wana wa Mungu waliompokea Yesu. Mungu akawabadilisha, akawafanya kuwa wana wake. Sema amen. Nipungie mkono hewani na Mungu akubariki sana. Hasa anazungumza kila apitaye cheo asidumu katika mafundisho ya Yesu. Yeye hana nani? Hana. Nimezungumza mimi. Si ni nani huyu? Ni Yohana, si ndio hivyo? Yohana anazungumza, anasema kila apitaye cheo asidumu katika mafundisho ya Kristo, yeye hana Mungu. Ila yeye adumuye katika mafundisho ya Yesu ana mwana, ana baba. Ana baba, ana mwana. Ukimpata baba umempata mwana, ukimpata mwana umempata baba, umempata na Roho Mtakatifu na umepata baraka zake zote. Sisi tumekubali kudumu katika mafundisho ya Yesu Kristo, na ndio maana nilianza nayo ile Mathayo sura ya 19 anazungumza vizuri. Enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Sio wanafunzi wa mchungaji, sio wanafunzi wa fulani, bali wanafunzi wa Yesu. Sema amen. Shika jirani yako, mwambie halo, mwanafunzi wa Yesu. Maana tayari sisi ni wanafunzi wa Yesu. Leo ukija kuangalia ibada zote duniani, nyingi zimetawaliwa na ibada za kishetani, ibada za sanamu, ibada Mungu alizozichukia. Na ndio maana toka umeingia hapo hujaona hata msalaba. Mungu akubariki sana. Hujaona huku mbele kuna kama msalaba, wala mtu aliyevaa shingoni kuna kaandaniliwa. Na kaita nini? Kakola au karozari kameninginia hapa, kana msalaba. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nilimvaa mmoja tu, ni Yesu Kristo mwana wa Mungu, ndiye amekaa ndani yangu. Sema amen. Hilo ndio tumaini langu, hiyo ndio wito wangu. Hilo ndio anazungumza Paulo kwamba mpate wito wenu mlioitiwa. Wito tulioitiwa ni kuwa na uzima wa milele. Sema amen. Leo nashangaa watu, ibada nyingi zimetawaliwa ibada za sanamu. Na ndio maana sehemu yoyote ukikuta kuna msalaba, hapo hakuna Mungu. Sasa Yohana anazungumza vizuri. Kila apitaye cheo asidumu katika mafundisho ya Kristo hana Mungu. Na mimi nasema, si alisema ni Yohana, na mimi nazungumza mwanafunzi wa Yesu. Popote utakapokuta kuna msalaba, hakuna Mungu. Sema amen.